hana upinzani, hana saa, yani yeye mwenye mekakiti piki yake Khadija. Alipokufa Khadija, mlango ulifunguliwa sasa. Kauli wa huyo, kauli wa Sauda, kauli wa Aisha, kauli wa kafika pa 11, kafika pa 15. Lakini wakata Khadija ni piki yake. Na ulama akasema bwana Muhammad, alipokuwa na Khadija piki yake. Na alipokuwa na wake wengine kulikuwa na tofauti. Alipokuwa na Khadija alikuwa ametulia, kwa sababu Khadija humtuliza. Lakini alipokuwa tena wake wengine huwa ni highway, wajue highway. Bale ni mathna na thulatha na ruba ni highway bdu. Bale mathna make njia mbili, thulatha njia tatu, ruba njia nne. Kila ile highway kia kubwa magari huenda bio zaidi, eh? Ama sivyo jamaa? Lakini lakini njia ndogo kama njia ya kuja huku basi wa gari na pole pole tu. Haiwezi kukimbia wa njia ndogo. Mida bajaji, mida yini, mida baskili, mida watu. Asante. Wala hatupingi. Hatupingi kwa nini? Usioe mathna thulatha ni Qur'ani, ni sharia. Lakini ujue namna kuoa kwa sababu tele bazaji sio milango minne ama si. Abtadi wal mlad fi dhati wa ba'du fa aqulu wa lam arada wa lam tama mfupi magal mdogo mkiomsho ni mdogo ile. Ki umri gini ni sio kama wale wengine eh?